Aduh, alam style kali. Mbona nakusuka na unajifanya manga, mafimbo na kupiga unalia tu tosha. Na chapa pale ndani hadi pia ninamuaga. Alafu zikishika we buda basi toka. Vidole zangu zote zimejaa na mgode. Kujifanya mkulima kwa niga tafama. Hadi kwende meru tukacha nange majaba lawama. Ziki nice mbeo ni kila minahama. Matako nyi ati nini? Matako nyi aim jana Bogi Ratch. Mbona na kulipa na unajifanya mangama. Fimbo takupiga udalia tutosha. Lafu zikishika we buta basi toka. Vitole zangu zote zimejana majaba. Nijifanye mkulima kwa niganja fama. Hadi twende meru tukachanenge majaba lawama. Mikishime kuja kuwa mataka.